أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. الركن السادس بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه لوتنا أنزا ننجوزو يا ستة عمبارو ينجوزو يا مويشو كتكم سينجي وكوانزا. قال حفظه الله: الركن السادس الإيمان بالقدر. نجوزو يا ستة نكواميني قدر كواميني مبانغو الله سبحانه وتعالى aliyopanga kwa kutokea jambo fulani au kwa kuto kutokea jambo fulani. Ahlus sunnati wal jamaa, Sheikh anasema Ahlus sunna wal jamaa ya'taqiduna i'tiqadan jaziman, wanaitakidi itikadi sio na mashaka. Anna kulla khairin wa sharrin yakunu biqada'i Allahi wa qadari, kwamba kila khairi itakayomfikia mwanadamu au shari itakayomsibu binadamu, yakunu biqada'i Allahi wa qadari, inakuwa ni kwa mpango wa Allah na qadari yake, kwa hukumu ya Allah na qadari ya Allah. Wa anna Allah fa'alun lima yurid, na ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mfanyaji wa kile anachokitaka. Allah anachokitaka ndicho anachokifanya na ndicho huwa. Fa kullu shay'in bi iradatihi, kila kitu kinachotokea ni kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhruju an mashi'atihi wa tadbiri, na hakuna kitu kitafanyika kiwe nje ya utashi wa Allah na mpangilio wake, hakipo hicho. وعلم كل ما كان, na tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alishakijua kila kilichotokea wakati huo wa nyuma. Hayo tunayosimuliwa kwamba ilitokea, Allah alikuwa anayajua. Wama yakunu min al-ashiyai qabla an takuna fil azal, na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale mambo yanayotokea hivi sasa kabla hata hayajatokea katika elimu yake ya kale. Allah alishajua kwamba wakati huu kutatokea moja, mbili, tatu. وقدر المقادير للكائنات, na akapangilia mipango kwa viumbe vyake. Hasba ma sabaqa bihi ilmu, kwa mujibu wa ujuzi wake wa kale. Waqtadathu hikmatuhu, na kwa mujibu wa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alima ahwala ibadihi, lakini vile vile tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazitambua hali za waja wake. وعلم أرزاقهم, نانا تنبوا في وانغو في رزقزاو. وآجالهم نمويش وميشياو. وأعمالهم نمتندوياو. يوتي هاي الله نانا تنبوا هو يتعيشي قد كحاليجاني رزقياكي نكياسياني أتا إباتك ونمنغاني مويش وبمزياكي نليني ناتا وندوك دنياني قد كما زنجيراجاني. Lakini Allah anatambua vile vile matendo yetu tutakayotenda ni yapi hata kabla hatujazaliwa. Wa ghaira dhalika min shuunihim, na mambo mengine mingi tofauti na haya yanayohusiana na viumbe Allah anayatambua. Fa kullu muhdathin sadirun an ilmihi wa qudratihi wa iradatihi, kila kinachotokea katika ulimwengu, kila kinachotokea katika dunia, sadirun an ilmihi wa qudratihi wa iradatihi, kinatokamana na elimu ya Allah, yani Allah anakitambua. Wa qudratihi, na Allah amekipangilia amekikadiria. Wa iradatihi, na Allah ametaka kiwe. Al-imanu bil qadar, na haya tunayosema kama tulivyowahi kueleza ndiyo itikadi ahlus sunnati wal jamaa kuhusiana na qadar, kwamba kila kilichotokea Allah amejua kwamba kitatokea na amepanga kitokee hivyo. Lakini haya tunayatambua baada ya kuwa hicho kitu kimeshatokea, kabla hakijatokea hatujui.
Yaani baada ya jua kuchomoza leo nini kitatokea? Kila mmoja wetu amepanga cha kufanya. Lakini hana uhakika kwamba kitafanyika ama hakitofanyika. Baada ya kuwa kimefanyika ndio unajua kwamba Allah alipanga iwe hivyo. Kwa hiyo sisi tunaitambua qadar baada ya kupita, sio kabla ya kupita. Lakini Allah anaitambua kabla hata haijafanyika. Na yeye ndiye aliyeipanga ifanyike. Tofauti na makundi mengine yaliyopotea kana vile al-Qadariyah, nafikiri tulishawahi kueleza hapa, na kundi jingine al-Jabriyah. Al-Qadariyah ni katika makundi yaliyopotea na kukosea kufahamu mlango wa qadar. Wao al-Qadariyah wanaamini kuwa Allah hatambui kitu mpaka mja afanye hicho kitu. Wanaitwa al-Qadariyah na wana kanuni yao inasema al-amru unufun. Al-amru unufun, yani kila jambo huwa ni jipya. Jipya kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe sasa hivi inawezekana ushapanga baada ya dhuhuri utafanya nini mathalan? Ushapanga baada ya asri utafanya nini? Ni mpangilio wako. Hujui itatokea ama haitotokea. Na inawezekana ukafanikiwa. Kwa hiyo wao al-Qadariyah wanasema hii mipango ulionayo Allah haijui mpaka ufanye. Sawa sawa? Yaani baada ya hapa labda tutatoka msikitini. Allah hajui kama tutatoka mpaka tutoke. Ndio itikadi yao. Na hii ni itikadi batil. Hii ni itikadi ambayo inamuinua mja kufikia daraja ya Allah na inamteremsha Allah kufikia daraja ya mja. Kuna kundi jingine linaitwa al-Jabriyah. Hawa al-Jabriyah katika mlango wa qadari pia wamepotea kwa kusema kila anachokifanya mja anakifanya bila ya utashi. Anakifanya automatic bila ya maamuzi binafsi. Kwa nini? Kwa kuwa Allah amempangilia kila kitu na hajampa khiari ya kuhitari na kuchagua. Yaani wewe umekaa katika darasa hapa, unasikiliza darasa, hujapanga kusikiliza. Yaani kila kitu imetokea tu, umejikuta uko hapa unasikiliza darasa. Pamoja na kuwa umekuja na kitabu eh? Lakini wao wanasema tumejikusanya tu. Na mimi nimekuja na kitabu hapa nazungumza, imetokea tu, wala hakuna kilichopangwa. Kwa hiyo hawa nao wakakosea. Kwa nini? Kwa sababu Allah amepangilia kila kitu, lakini amempa binadamu utashi. Binadamu anafanya kwa khiari. Na atakachokifanya ndio mpango wa Allah. Lakini bado ana maumbile ya khiari binadamu. Hapo unaweza kuamua nitoke na mlango huu au nitoke na mlango huu. Mlango utakaotokea ndio Allah aliyopanga utokee. Lakini amekupa khiari ya kuchagua. Lakini itikadi tuliyoeleza hapa kwenye kitabu ndio itikadi sahihi Ahlus Sunnati wal Jamaa, na bado tunaendelea kuielezea. Qala hafidhahullah wa khulasatul qaul, na ufupisho wa mazungumzo katika hili, anna alqadara sabaqa bihi ilmu Allah ta'ala, kwamba qadar na tukio linalotokea tayari elimu ya Allah ilishatangulia kwenye hilo jambo, yani Allah alikuwa anajua. Wajara bihi alqalam, lakini zaidi ya hapo hilo tukio limeandikwa kabla halijatokea. Ma asada min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allah yasir, kila linalotokea Allah ameliandika kabla ya muda wake wa kutokea haujafika. Kwa hiyo kama tunavyoamini kwamba Allah anatambua kila kitu, lakini vile vile kila kinachotokea Allah amekiandika. Wajara bihi alqalam, na imetembea kalamu kwa kuandika, mima huwa kain, kwa kila ambacho kitatokea. Na itakuja hadithi kwamba baada ya Allah kuiumba kalamu aliambia kalamu andika. Kalamu ikasema niandike nini? Allah akaiambia andika kila kitakachotokea mpaka mwisho wa dunia. Wakati huo binadamu wala hatupo. Lakini kalamu ikaandika kila kitu, na miongoni yaliyoandikwa ni matendo yanayotuhusu sisi kuanzia baba yetu Adam mpaka mtu wa mwisho ambaye atakata pumzi katika ardhi hii. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah anasema wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba kila kitu akakipangilia kwa mpangilio, akakadiria mambo yake, lakini akakadiria maumbile yake na maisha yake. Wa qala ta'ala, na Allah anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila kitu tumekiumba kwa makadirio.
kwa maana kila tulichokiumba tunajua tumekiumbaje, na tunajua kinahitajia nini, na tunajua tumekiandikia nini kipate katika mahitajio yake. Waqala ta'ala, lakini vile vile Allah anasema sunnatallahi fil ladhina khalu min qabl. Huo ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliokuwa kabla yenu. Baada ya Allah kuzungumzia baadhi ya mitume na kwamba amewahalalishia yale aliyowahalalishia, akasema huo ndio utaratibu wa Allah kuwahalalishia hayo aliyowahalalishia. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mpangilio uliopangiliwa. Kwa hiyo hakuna kinachotokea kwa ajali au kwa bahati mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kinakuwa tayari kimesharatibiwa na kunadhimiwa. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema la yu'minu 'abdun, hatuamini mja ikawa imani yake ni sahihi, hatta yu'mina bil qadari, mpaka aamini qadar, khairihi wa sharrihi, likitokea la khairi au la shari, aamini min Allah, kwamba haya yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatta ya'lama, na hatuamini mje imani sahihi mpaka atambue, annama asabahu lam yakun liyukhtiahu, kwamba lile lililomsibu ilikuwa haiwezekani lisimsibu. Haitokamilika imani mpaka mtu aamini kwamba kitu kilichomsibu ilikuwa ni lazima kimsibu, hapakuwa na namna nyingine, no way out. Wa anna ma akhtaahu lam yakun liyusiba, na vile vile aamini kwamba kile ambacho hakija msibu ilikuwa ni lazima kisimsibu. Sawa sawa. Watu mara nyingine wanapokoswa koswa na matatizo fulani hutafuta wa kuwasifia. Ndege inaponea chupu chupu kudondoka, sifa zote atasifiwa nani? Pilot, eh? Baba yule mjanja sana, yuko vizuri. Gari imeponea chupu chupu labda kupata ajali, watu watamsifia dereva kwamba dereva makini. Lakini Allah hajaandika hiyo ajali itokee. Si ya ndege, si ya gari, wala si ya meli. Na ndio maana akitaka itokee, hata muwe na dereva makini kiasi gani inatokea. Alisi kadhalik? Hata muwe na pilot makini kiasi gani inatokea. Kwa hiyo wa kwanza wa kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu ndo uje huu uhodari wa piloti na wa dereva, kwa kuwa yeye ametumika kama sababu. Lakini kikubwa ni kwamba Allah hajataka hilo litokee. Muumini unatakiwa uamini hivyo, kwamba kilicho kusibu ilikuwa ni lazima kikusibu, na kile ambacho hakija kusibu ilikuwa ni lazima kisikusibu. Inawezekana imetumika neno kusibu ili wakilishe matatizo, lakini kwa jambo lolote, liwe baya liwe zuri, umelipata, Allah ameandika ulipate. Liwe baya liwe zuri, umelikosa, Allah ameandika kwamba ilikuwa lazima ulikose. Na muumini ukiwa na imani hii, hakuna kitu ambacho kitakupa majonzi au mawazo ya muda mrefu. Inawezekana ukawaza, lakini mwisho wa siku ukilikumbuka hili, basi unaona ni kawaida na hivi ndivyo alivyonipangia Allah subhanahu wa ta'ala, na unaridhika. Wa ahlu sunnati yakulun, sheikh anasema ahlu sunna vile vile wanasema al-imanu bil-qadr, kuyamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yatimu illa bi arba'ati umurin, haikamiliki isipokuwa kwa kupitia mambo manne. Uyamini hayo mambo manne na uyatambue hayo mambo manne, ndio imani yako kwenye qadari itakuwa imekamilika. Barabara watusamma, na hayo mambo manne yanaitwa maratibul qadar, daraja za qadar au ngazi za qadar, au arkanahu, au zinaweza kuitwa nguzo za qadar. Nguzo nne au maratib za qadari, ambazo vile vile ni nne. Wa hadhihi al-umur, na haya mambo manne, hiya al-madkhalu li fahmi mas'alati al-qadar, ndio ufunguo wa kuyaelewa mas'ala yanayohusiana na qadar, ndio chanzo. Ukiyatambua haya mambo manne, qadar utaielewa vizuri.
lakini kama huyatambui basi imani yako kwenye qadari itakuwa inayumba yumba. Wala yatimu al-imanu bilqadari illa bitahqiqi jami'i arkani, na wala haitokamilika imani yako kuhusiana na qadar isipokuwa kwa kupatikana nguzo zote hizi nne. Lianna ba'daha murtabitun bi ba'd, kwa sababu baadhi zina mahusiano na baadhi, kwa hiyo zote zimekuwa kitu kimoja. Faman naqarra biha jami'an iktamala imanuhu bilqadar, yule ambaye atazikiri na ataziamini zote hizi nne imani yake kwenye qadar itakuwa imekamilika. Waman intaqasa wahidan minha, na yule ambaye atapunguza hata moja hatoiamini katika hizi nne, au ankarahu au akaipinga kabisa, faqad ikhtalla imanuhu bilqadar, huyo atakuwa imani yake kuhusiana na qadar imechafuka, imeharibika, si sahihi. Almartabatu alula, nguzo ya kwanza katika hizo nne, au daraja la kwanza katika hayo madaraja manne ya kuiamini qadar, alilmu, ni elimu, kwa maana ya ujuzi. Nini maana ya elimu ikiwa ni nguzo katika nguzo za kuiamini qadar? Sheikh anafasiri muradi wa elimu kwenye qadar, anasema al-imanu, elimu tunayokusudia ni kule kuamini bianna Allah ta'ala alimu bikulli ma kan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa kila kilichotokea, alikuwa anakijua. Wama yakun, na kile ambacho kinatokea hivi sasa Allah anakijua. Wama lam yakun, na kile ambacho hakijatokea pia Allah anakijua. Yani kile ambacho mmeponea chupu chupu akija wasibu, Allah anakijua pia, kwamba alikuwa ameshapanga atawasalimisha na kitu fulani na janga fulani. Wama lam yakun, na Allah anakitambua kile ambacho hakijatokea. Lau kana kaifa yakun, lau kingilitokea, kile ambacho hakijatokea mkajiona mmesalimika, Allah anajua, na anajua lau engine kipanga kitokee, kingetokea kwa namna gani. Jumlatan wa tafsila, jumlatan wa tafsila, ndani nje, Allah anajua ndani nje. Wa annahu, lakini vile vile katika hii martaba ya ilmu utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alima mal khalqu amilun kabla khalqihim, Allah alijua ama anajua waja watafanya nini kabla ya hao waja kuwaumba. Allah anajua matendo yetu kabla hatujaumbwa, kabla hatujaja duniani. Allah anajua matendo yetu kabla Adam hajaumbwa. Wanahu alima mal khalqu amilun kabla khalqihim, na uamini kwamba Allah anatambua yale ambayo yanafanywa na waja wake kabla hata ya kuwaumba hao waja. Ndio maana ilikuja katika hadithi kwamba inna Allaha khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim, Allah ameumba pepo kisha akawaumba wale ambao wataingia peponi, anawajua kwa maana kabla hawajaja hapa duniani, wako kwenye migongo ya baba zao. Allah anawajua kwamba huyu atazaa moja mbili tatu, wawili peponi, mmoja motoni. Na Allah anaumba moto na anawajua wakazi wa motoni kabla hawajaja katika hii dunia. Maana yake nini? Kwamba Allah anatambua matendo ya waja kabla ya kuwaumba waja wenyewe. Sasa kipi utakachokifanya kiwe ni siri kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hakipo. Wa alima arzaqahum wa ajalahum wa a'malahum wa rahat wa harakatihim wa sakanatihim. Na uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua viwango vya riziki zetu. Huyu maisha yake yote atakayoishi atatumia moja, mbili, tatu, nne, riziki yake itakuwa hivi na hivi, ataipata kwa njia hii na hii. Hata njia za haramu pia Allah anazijua. Sawa? Manake kinachopatikana kwa haramu pia kinaitwa riziki. Lakini ni riziki ya haramu. Riziki ya haramu. Mtu anifanya kibarua, anipewa ujira wake, hii ni riziki lakini ni ya halali. Halisikinali? Mwingine anifanya ujambazi, anempora mtu, amekwenda kuiba, huyu naye pia akapata riziki. Lakini ni riziki ya haram. Huyu aliyepata kwa halali ni khairi fauka ya khairi. Moja anakuwa ataila, ataitumia,
lakini atakwenda kuulizwa juu ya riziki hii. Ndio maana tunasema kisicho riziki hakiliki, eh? Kisicho riziki hakiliki. Hakuna mtu ambaye anakula riziki isiyokuwa yake. Hakuna anayetumia riziki isiyokuwa yake. Kwa hiyo Allah anazitambua riziki zetu. Wa ajalahum, na anatambua ajali zetu, mwisho wa maisha yetu. Kwamba huyu ataishi miaka 20 atadondoka. Na kifo chake kitatokea kwa namna 1, 2, 3. Yaani hapa kila mmoja Allah anajua jinsi atakavyokufa. Kuna wengine watazikwa labda. Kuna wengine hapa hawatozikwa. Hii ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inapofika ule muda uliopangiwa na Allah, kitatokea kile kile ulichopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna namna nyingine. Inawezekana mtu akafa kwa kutafunwa na simba, asipatikane wala kidole, ndio mwisho huo aliyoandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine atafia kitandani, watu watamzika. Mwingine labda atakufa maji, atamezwa na samaki. Mwingine labda kwenye ajali ya ndege ataungua. Yote haya Allah anayatambua. Sisi tunatembea hapa tukiwa kama wababe tu, lakini inawezekana kuna mtu atakuwa chakula cha kiboko labda. Man yadiri, hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajalahum, na Allah anatambua ukomo wa maisha yetu na itakuwaje. Wa amalahum, na Allah anatambua matendo ya waja. Wa harakatihim wa sakanatihim, lakini anatambua zile nenda zao, harakati zao, na hata zile tulia zao Allah anazijua. Kwamba huyu muda fulani atakuwa kapumzika, atakuwa kalala, muda fulani atamka, atafanya 1, 2, 3. Yote haya Allah anayatambua. Wa alima ash-shaqiyya minhum was-sa'id, lakini Allah tangu zamani anawatambua katika waja kina nani watakuwa wema na kina nani watakuwa waovu. Ukiambiwa haya yote, inawezekana ikafika wakati ukakata tamaa. Sasa kwamba Allah anajua kila kitu, hizi tabu tunazopata za nini? Mara sijui swali, mara sijui fanya nini, ibada nyingi nyingi, wakati Allah ashajua wewe ni nani. Unaweza ukasema mbona kama vile anatuenjoy? Yeye anajua, lakini wewe hujui, eh? Na wewe umekalifishwa kufanya, hujakalifishwa kuhoji. Na haya yote Allah anayatambua, lakini anayatambua kama vile ni siri yake. Sisi hatujui. Hakuna anayejua hapa hatima yake itakuwaje. Au yupo? Hayupo. Kama hatujui, na maana tunatakiwa tujitahidi na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupate hatima njema. Na siku zote kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kullu muyassarun lima khuliqa lah, kila mtu atasahilishiwa kwa yale aliyoumbwa kwa ajili yake. Yaani waheri atasahilishiwa khairi, na washari atasahilishiwa shari. Kwa hiyo tunapokuwa katika hali kama hii, tunajipa matumaini na tunaendelea kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwisho mwema. Kwa hiyo mtu asibweteke anaposikia kama haya, kwamba tayari Allah anajua kama mimi peponi, peponi tu, haitaji kuswali wala kufanya chochote. Kama motoni ndo nishaandikiwa, nitafanyaje? Lakini hujui. Ile kuwa hujui ndo inakufanya ujitahidi ili upate kile ambacho unakiona ni kizuri, kile ambacho kitakuridhisha. Wa alima ash-shaqiyya minhum was-sa'id, na Allah anawatambua katika waja wake nani mwema nani muovu. Wadhālika bi'ilmihi al-qadīm, na hii ni kwa elimu yake Allah ya kale, elimu ya kale. Kama ambavyo Allah hana mwanzo, elimu yake pia haina mwanzo, sababu sifa ya elimu kwa Allah ni sifa ya kale inaitwa. Hapakuwa na wakati Allah hajui jambo. Allah anajua kila kitu, zama na zama Allah anajua. Yani kabla ya wanadamu sisi kuumbwa kwa muda mrefu, Allah anajua kwamba itafika wakati atatuumba, tutafanya 1, 2, 3, tutakuwa hivi na hivi, tutaishi miaka hii duniani, tutaondoka duniani, kitasimama kiyama, yatakayotokea baada hapo ni 1, 2, 3. Hayo yote Allah anayajua. Wadhālika bi'ilmihi al-qadīm, na haya Allah anayatambua kwa elimu yake ya kale isiyo na mwanzo, eh? Kama ambavyo Allah hana mwanzo. Alladhi huwa mawsufun bihi azala, elimu ambayo Allah amesifiwa kwayo kwa kale, zamani, yani zamani isiyo na mwanzo. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah anasema, inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa kila kitu. Inna Allaha bikulli shay'in alim,
hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu ni mjuzi. Kwa hiyo hii ndiyo nguzo ya kwanza katika zile nguzo nne ambazo wanatakiwa uziamini ili imani yako kwenye kadari ikae sawa. Nguzo ya kwanza ni uamini kwamba Allah anakijua kila ambacho kinatokea. Na hata kile ambacho hakijatokea Allah anajua, lau kingilitokea kingetokeaje. Kwa hiyo tubaki nalo hilo, na leo tukomee hapa. Kesho insha Allah Taala tutakwenda nguzo ya pili, nguzo ya tatu, na inawezekana vile vile tukafika na nguzo ya nne. Hadha billahi at-tawfiq. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.